unapata anapiga nduru, unapata anasema kuna vitu anaona na ako peke yake kwa nyumba. So I was scared juu ni karibu kwa barabara, labda anaweza toka nje aende kwa highway. Naona niko dunia ingine. Dunia ya giza. Ne dunia ya giza. Huwezi hata choo, unaachua hata chakula hapo lakini huwezi ukaikula. Juu nani atakupeleka haja? Nikaa niko na watoto wawili. Nimshike hapa na nishike mtoto wangu hapa. It's okay. It will be well. It will be well. Tuko family, hamjambo. Jina langu ni Kingori Wangeshi na hii ni episode nyingine ya My Story. Na hii wiki ama wakati huu tuko ni Laja Kikuyu area. Tumekuja kuangalia familia ya kina Njoki na Hanna Waithira. Wakati Njoki alitupigia simu, alikuwa analia kwa sababu ya experience ya mamake ambaye alipoteza macho miezi mitatu iliyopita kutokana na jino. Sasa hivi ako na depression na analala akipiga nduru. Wacha tusikie story ya hii familia ya Hanna Waithira na Njoki Mary. Majina yangu naitwa Hanna Waithira na ya kitambulisho inasema saa hii 50 lakini haijafika, lakini kwa kitambulisho ni 50. Asante sana. Hanna Waithira ako na familia, ako na watoto, ako na niko na watoto. Wangapi? Niko na watoto wawili. Tufafanulie kijana, msichana. Kijana na msichana. Okay. Unaishi wapi? Mimi naishi pande za ya Naivasha. Huko ndio nafanyaga vibarua. Vibarua kama gani? Ya unaitwa mtu wa kuosha nyumba. Ukipata shamba unaenda. Hivyo. Na siku sina songa. Hivyo ndivyo umekuwa ukifanya? Hivyo ndio nimekuwa nikifanya. Mpaka lini? Sasa ni mwaka wa 6. Sasa zingine na badilisha naenda soko. Hivyo siku sina songa. Uliacha kuifanya kwa nini? Sasa nimeacha juu ya hii ugonjwa. Ni nini kilifanyika? Nilienda nikang'olewa meno. Na meno yangu inakuanga imekatika hata ukiniangalia. Inakatikia chini, inafunikwa na ufizi. Sasa meno moja ya huku mwisho ikaniuma sana. Nikasema acha niende nitolewe, nikaenda nikatolewa. Na ikabaki kidoda hapo. Juu ni kama kuchiba alichibia chini ndio aitoe. Ilikuwa inauma? Ilikuwa inauma. Sasa vile ilitolewa ikakaa kama siku 2 hapo kuna kidoda. Na kunywa madawa. Hiyo uchungu haikuisha, ikapanda. Ikakuja kwa kichwa. Ikaniuma kama siku 4 hivi. Nikasikia ina affect hii macho. Ikaendelea hivyo pole ikaenda macho ikapotea. Hiyo jicho ya right. Ndio ilianza. Sasa nikaanza kwenda hospitali. Kwenda hospitali wakanituma Nakuru. Nikaenda Nakuru nikapigwa picha. Vile picha ilitoka ati ninaona na macho yangu haioni. Picha inasema uko sawa? Niko sawa. Lakini mimi kwangu sioni. Nikaendelea kwenda hospitali, wananipatia madawa niweke. Sasa ikaanza tena kuuma huku juu. Huku na kichwa sasa inaendelea tu kuuma. Wakaenda tena wakanipima, wakanitoa damu, wakaniambia ati wanapima damu ya hapa. Juu nilikuwa nawaambia hata hii ingine nasikia inaafektiwa. Tukaendelea na madawa ya kukunywa, ya kuweka, hii ingine ikashikwa macho. Na ikapotea. Na kichwa inaniuma usiku mzima na nalala nikisuguka tu kwa nyumba. Ama natafuta kitambaa naweka maji na jifunika naye hivi. Kwa sababu ya kuumwa na kichwa. Kuumwa na kichwa, hakuna kulala. Sasa huyo daktari akaniambia juu hii hospitali ni kama tumeshindwa na wewe, tafuta hospitali ya macho, ile yenye ni ya macho. Akaniambia Lions na Kikuyu. Sasa mimi nikaamua niende Kikuyu. Nikakuja Kikuyu.
Wakanipima, wakaniandikia madawa. Wakaniambia ati iko na shida na huku nyuma kuna nafsi zimekuliwa. Na hizo nafsi zinaweza rudishwa na shindano. Na inaweza dugwa shindano hata kwa macho ipotee ama irudi. Walisema imekuliwa na nini? Ati na pressure. Na mimi pressure ya mwili sina. Wakasema dawa ama shindano. Mimi nikawaambia afadhali dawa nitameza. Na wakaniandikia sasa niende ninunue dawa. Juu tuliagana mimi ni dawa nitanunua. Vile tulienda kutafuta hizo dawa tukakuta ni dawa ziko na bei kali sana. Hata ikakosa huko Kikuyu. Tukarudi nyumbani. Zikaanza kutafutwa huko Nairobi. Kama siku 3 hivi zimeisha juu hatukuwa na pesa. Sasa ni kutafutia pesa, kupiga simu tusaidie. Ikapatikana pesa. Sasa ni pesa ngapi? 11,200. Na hizo ati ni dawa za wiki moja. Wiki moja? Ni wiki moja. Juu hizo dawa inatakikana ukunywe asubuhi na jioni. Ati juu ka tablet kamoja ni 800. Sikapatikana. Na zile hata zilipatikana ni gramu kidogo kuliko zile tulikuwa tumeandikiwa. Lakini mimi nikasema juu ni dawa ni hiyo tu jina, wacha nisiletwe nikunywe kabla hizo zingine sipatikane. Na zilikuwa zimetafutwa Nairobi karibu siku 3. Zikaletwa nikakunywa wiki hiyo moja. Lakini wakati nilikuwa nakunywa nilikuwa naona mwangaza inakuja. Nakaa tena inapotea tena inakuja. Ni kama zilikuwa zinafanya kazi. Dawa zikaisha tena. Sasa kuisha dawa tukasema juu hizi dawa hatuwezi nunua. Wacha tuende Lions. Pengine wanaweza tubadilishia hizi dawa, watuambie dawa zingine nitumie hizo zingine. Nikaenda tena Lions. Na nikukaa kama wiki 3 hivi bila kukunywa kitu. Sasa tumeshindwa ni nini. Sasa after hiyo after kukunywa hiyo tena tukakaa tunafikiria sasa tutafanya nini, hizi dawa hatuwezi. No, nauliza after kukunywa hiyo wiki moja mwangaza ikakuja ikaenda. Na ikaenda, ilikuwa inakuja naona kuna mwangaza. Alafu inapotea. Lakini sasa ulipoacha kukunywa ikaenda. Hakuna tena kuona. Hakuna. Sasa tukakuja tena Lions. Lions naye nikapimwa wakasema vile tu wale walikuwa wamesema. Ati nafsi ati na huku nyuma hawakusema mambo ya shindano. Walisema tu mambo ya dawa na zingine za kuweka. Hata utaonyeshwa hapa na nani. Niko nazo za kuweka na ingine ya kupaka huku ndani. Tukanunua hiyo ya kuweka. Sasa tukarudi nyumbani. Juu hatuna pesa ya kununua hizi zingine. Sasa mimi naendelea tu na kuweka. Na kuweka, sina hizo zingine za kumeza, sijai meza. Sasa hii ni mwezi wa 3. Tangu macho ipotee. Na kumagwa na kichwa. Hulali. Ulikuwa ukijifanyia kazi miaka kama 6 hivi, yani na sasa hawezi. Miaka kutoka nikiwa mdogo mimi nilizaliwa huko Kinagob, kazi mimi nafanyaga kazi. Mimi macho yangu haijawahi kuwa na shida. Hata hiyo kichwa haijawahi. Ni vile tu mtu anaumagwa na kichwa na kunywa maji hiyo maneno inaisha. Sasa uko dunia tofauti. Sasa uko dunia tofauti. Kabisa. Juu hakuna kitu unaweza jifanyia. Hujui nani ameingia ama kumeenda aje hivyo. Huwezi toka nje peke yako. Ni ushinde tu kwa nyumba peke yako. Paka pengine usikie mtu ameingia jioni. Amekuja pengine kukuangalia jirani. Mwambie nipikie, nifanyie nini. Hivyo. Naona niko dunia ingine. Dunia ya giza. Dunia ya giza. Huwezi hata choo. Unaachiwa hata chakula hapo lakini huwezi ukaikula. Juu nani atakupeleka haja? Yani hebu tuambie vile sasa hiyo dunia yenye uko vile iko. Hii dunia unaweza kaa hivyo uone kama kuna vitu sinapita hivi. Juu hakuna kitu unaona. Na unasikia umejidharau sana.
Unaona kama saa zingine hata unachokeza wale wengine. Unaona kama umefika mwisho. Juu hakuna kitu unaweza jifanyia. Kama ni nguo uitane, ama ukae tu na nguo mpaka, na si ati mtu wote akuje kama ni kijana. Lazima ungojee kama ni mama akuje. Mwambie niangalilie hii nguo nafaa aje. Hivyo. Yaani ni dunia tofauti. Kabisa, kabisa. Hata nilikuwa nasema afadhali hata kama ni mguu nikekatwa juu nitatoka nione watu nje. Nitoke na mguu moja. Lakini macho ni hata mtu akija huwezi jua ni nani. Hakuna kitu unaweza jifanyia hivi. Hata juu mimi sasa wakiniweka hapa nikae tu hapa. Nikae tu hapa ni shida hapa. Na tofauti yako ni kwamba haukuwa umezoea. Unajua kuna wale watu wamezoea. Mimi sikuwa nimezoea. Ni kitu imekukuta tu ghafla. Ati huwezi toka nje. Hata chakula ikiwa hapo hujui iko wapi. Hiyo ndio shida. Na inakuathiri aje kwamba ulikuwa unaweza kujifanyia hayo mambo lakini sasa hauwezi kabisa? Sasa imeniadhiri juu hata unaona hata kama ni ile nyumba nakaa ni ya kukomboa si ati ni kwangu. Sasa hulipi. Hawa watoto naye unawaweka mpaka wako na stress, hawana hizo pesa. Hawana pesa, hata wao wanafikiria tu. Tafanya nini? Kwa jina langu naitwa Mary Kamau. Mimi ni mtoto wa Hanna Waithira. I'm the last born. Na alinizalia pande ya Limuru. Tukakaa Uthiru. Sasa after maisha imekuwa ngumu kidogo ndiye tukaenda Naivasha. What happened? Okay. Imekuwa mbaya kiaje? Imekuwa mbaya hadi sasa unaona tuko wawili. My brother ako mbali. Sasa ni mimi nimshughulikie. Unapata anahitaji kwenda choo. Anahitaji kuvaa nguo. Mimi ndiye namvalisha. Ndiye nampeleka kwa choo, ndiye namuosha. Sasa inakuwa ngumu, ni kitu sijai experience. Sijaiona mtu mwingine akifanya. It's my first time. It will be okay. It's okay. Muliamuaje mtoe Naivasha mlete hapa kwa brother yako? Okay, alikuwa disturbed uko Naivasha juu sana kaa kwa nyumba peke yake. Unapata anapiga nduru, unapata anasema kuna vitu anaona na ako peke yake kwa nyumba, so I was scared juu ni karibu kwa barabara. Labda anaweza toka nje aende kwa highway. Na ni barabara maroli zinapita. And you say haukuwa prepared? Sikuwa prepared juu sasa nilikuwa naona imefika time hata mimi nianzie familia. So na nikapata mtoto, so unaona nikienda place mahali niko na watoto wawili. Nimshike hapa na nishike mtoto wangu hapa. It's okay. It will be well. It will be well. It will be well. Sasa kuna wakati natokanga kazi, napata napigiwa simu, naambiwa mama yako alikuwa anaendea mboga. Kuna wakati kulikuwa kunanyesha, napigiwa simu. Kaambiwa mama yako alikuwa ameenda kununua mboga na akaanguka kwa shimo ya sewage. Sasa
ilikuwa ngumu juu hata mamangu hakutaka niambiwe. Lakini huyo mama alirudi kunipigia simu akaniambia your mom alikuwa hapa. But from head to toe alikuwa amejaa sewage. Sasa hiyo ni wakati macho ilikuwa inaanza kupotea. Sasa okay, alikuwa ananiambia kama ni gari anaona taa kwa mbali. Sasa nikakaona juu anajua njia kwa kibanda atoke aende. But hiyo siku kulikuwa kumenyesha. Na usually kukinyesha watu wanafungulia sewage. Sasa ni kama alienda akamiss akaingia kwa shimo. Sasa ndiye nikakuja nikamuuliza kwani ni nini iliendelea, ndiye akaniambia alikuwa anaendea mboga. Na kulikuwa aliona nimechelewa sana. Sasa akasema aendee mboga nikikuja nikupika tu. So your plea to our audience ama wale wanatazama ni wasaidie ndio. Mimi naweza tu waomba. Okay, kitu yenye naweza omba audience ama mtu yote mwenye anatuangalia amsaidie my mom. At least ataweze kuona atakaa ni hiyo jicho moja yenye ilipotea soon. Achana na ile ilipata kitambo, atakaa tu ni hiyo moja itakuwa imesaviwa. At least ataweza kujifanyia vitu vidogo, ataweza kutoka nje. Alright. It will be well. We pray that Tuko family aweze kukusaidia even to wipe your tears. Yes. Because these are tears of love for your mom. Sindio? Kweli. It will be well. Take it. Ebu tupe namba yako ya simu. Namba yangu ya simu ni 0796 39 99 17. Irudie. 0796 39 99 17. Na jina itatoa gani? Jina itatoa Mary Kamau. Okay. Daktari alisema solution ni dawa. Ni dawa. Mimi vile hawa Lions walituambia tukunywe hiyo dawa. Ndio itarekebisha huko kumeharibika. Wakikuyu ndio walikuwa wamesema sindano. Lakini wakasema ni 50-50 ati unaweza dugwa macho ipotee kabisa. Na hata hiyo dawa haionekani. Ni shida. Tukawauliza kama mtu anaweza enda kufanywa operation. Wakasema juu ni mishipa lazima itengenezwe na dawa. So maisha yako yamebadilika Kabisa. Mimi hata hivyo unaniona sikuwa nimekoda hivyo. Hata ukiwaambia hawa waonyeshe picha zangu. Ni stress. Unalia asubuhi na jioni. Una shida tu ukilia. Una shida unaelekea wapi? Unaona mwisho wako imefika. Haijafika mami. Mwisho haijafika. At least familia ya Tuko imekuja kukutembelea. Na wale wanatazama watashirikiana na wasimame na wewe. Ndio macho itibiwe. Ikiwezekana urudi maisha ya hapo awali. Tashukuru. Tashukuru sana. Hiyo walisema pressure inaletwa na nini? Ati kuna pressure inagonga ate macho. Mimi nikashindwa ni pressure gani hiyo? Kwa mwili mimi sina pressure. Sina. Na hakuna ugonjwa mwingine ulikuwa nayo kama askari ama? Ni jino tu ilileta hiyo shida. Na meno inasumbua? Meno zangu sina. Hata ukiniangalia meno imekatika mingi sana. Najikataga tu. Lakini haisumbui? Kuna wakati inasumbuaga, lakini inakaa muda. Ningetaka hata mtazamaji aelewe tofauti ya ile dunia ulikuwa yenye sisi tuko mtu anaona anaweza kujifanyia mambo na hii ya pili sasa yenye uliingia miezi mitatu iliyoisha. Hii dunia ni usiku tu, hakuna mchana. Hii dunia niko saa hii, hakuna mchana.
ni usiku, ukiamka ni usiku, ukilala uko usiku, hivyo. Na sio kitu ulikuwa umezoea? Na si kitu nilikuwa nimezoea. Nilikuwa nimezoea mimi kuamka. Nachangamka naenda vibarua zangu. Sasa hata huwezi toka hata nje. Wacha kwenda nje huwezi, lazima ushikwe. Choo huwezi, lazima upelekwe. Choo ni lazima unaenda, unasikia mguu iko ndani ya choo. Unakaa hivyo. Ni nini una miss ya ile dunia ingine ama hii dunia yenye tuko sisi tunaona? Mimi na miss kuona kama sasa nyinyi hivyo mmekuja, ni wajue. Na niende kanisa. Juu hata kanisa nasikia leo ni Sunday. Na siende kanisa. Niko tu kwa nyumba. Napenda niende kanisa na nione watu, nijue huyu ni fulani. Juu hata ukiniambia wewe ni nani, mimi sikujui. Na nione watoto wangu. So TV wale wengine wakiwatch hapa, mimi nisikilize tu. Lakini simu unaweza kuioperate, unaweza? Siwezi. Hata siwezi, hata siwezi nikatoa. Unaweza sikia nimeuza, kumbe si kufuta, nimefuta, ni kuizima. Pole mami, pole. Tunatarajia kwamba fedha itapatikana, ukunywe dawa, at least macho iweze kurudi hata kama ni moja. Si ndio? Ndio. Juu hii inaumanga sana hii. Inauma. Inakaanga ikitoa machozi. Pole. Hadi sasa inauma? Kama sasa nimekunywa mara moja, nikasema acha nikunywe mara moja ndio mkikuja tuweze kuongea. Pole. Hauwezagi kuongea bila kukunywa hizo dawa? Siwezangi. Na ni mara moja, si ati ni dawa ya kuandikiwa. Lazima hata nikisikia hata mtoto namuita, enda uniletee mara moja. Ikianza, juu hatuwezi tukaongea na nyinyi. Inakuwaga kama sijui ni kukasirika ama naweza sema nini, nasikia vibaya sana. Hatuwezi tukaongea. Sasa ni uchungu ama ni uchungu. Uchungu kwa kichwa, macho ndio hiyo. Lazima nikunywe mara moja ndio itulie. Na si mara moja ati nimeandikiwa na daktari. Ni mimi. Ni mimi nimejiandikia. Ndio tu iweze kutulia. Ndio tu ipoe. Ndio ipoe. Pole sana. Tuna hope maisha itakuwa better. Na usijidharau. Usione, usisikie vibaya ama usihisi vibaya. Lakini nakwambia ukiwa mtu ulikuwa unaona mabaya, ukijifanyia kazi lazima juu unafikiria. Niambie umeachwa kama hii nyumba peke yako. Ushinde hapa, watakuja jioni. Pengine uende uguse kama ni radio isimike. Unashida hivyo. Uguse pengine iaguke. Unashida tu hivyo, utafikiria. Ukiona tumekuja kukutembelea ni kukupea motisha na hope kwamba maisha huenda ikabadilika. Kwa hivyo ujipe moyo. Kuna mtu mmoja au wawili wataguswa, wasimame na wewe. Uweze kuenda hospitali kupata hizo dawa. Ndio tuone kama macho itarudi. Mimi nitashukuru. Mimi nitashukuru sana. Familia ya Tuko, hiyo ndio story na maisha ya Hanna Waithira. Anasema ako dunia tofauti. Hakuwa ameizoea. Sasa hivi ni dunia ya usiku 24/7. Ukiguzwa unaweza simama na hii familia. Namba ya simu tutaweka hapo chini ili tuweze kubadilisha, tumtoe dunia yenye ako saa hii arudi pahali alikuwa. Inaweza kuwa ngumu kwa sababu wale watu ambao macho yalipotea kitambo wameweza kwenda some form of a training na waka-adapt. Wanaweza kutumia white canes, wanaweza kutumia braille. Lakini sasa wewe imagine, yeye hakuwa amezoea hivyo. Siku moja tu jino ina trigger, macho inapotea. Uzuri alipotumia dawa aliona kuna tofauti, macho ilikuwa karibu kurudi. So sasa shida yake ni dawa peke yake. Tufanye ile kitu. Jina langu ni Kengori Wangeshi. Hii ni episode ya My Story. Hapa Tuko, kama kawaida, tubadilishe maisha.